Hi guys. Hiyo ni speaker ni uzie hiyo speaker. Hii ni speaker. Oh. Okay. Ni guitar. Endelea. Okay. Ni speaker tu yake ni vizuri. So unachagua speaker au unachagua guitar? Wewe tu. Mimi tu. Mhm. Vyote. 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 Okay, nafanya za guitar. Haya. Yo, Chief, hey, finally. Oh, I love this show, man. I missed it. Oh my god, he can play. Zako, wana tabia za kishenzi. Come on, Burudani ni wa mwisho. Come on.